Zelensky anasema mazungumzo na wajumbe wa sasa Uturuki sio sahihi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa kuendelea na mazungumzo ya amani huko Istanbul kati ya nchi yake na Urusi kwa ushiriki wa wajumbe wa ngazi ya sasa hakuna maana yoyote. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kyiv, Zelensky amesema wako tayari kwa mkutano wa aina hiyo siku yoyote, na akaongeza kuwa anapendekeza usitishaji mapigano ufanyike kabla ya mkutano wowote wa aina hiyo ambao pia utamhusisha rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Zelensky ameongeza kuwa kuendelea na mikutano hiyo ya kidiplomasia mjini Istanbul katika kiwango ambacho hakitatui suala lolote zaidi ni kupoteza wakati. Hii akimaanisha ubadilishanaji wa wafungwa. Vilevile rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin alimfahamisha katika mazungumzo yao ya simu leo kwamba anakusudia kujibu mashambulizi ya Ukraine kwenye viwanja vya ndege katika mikoa ya Urusi. Rais Putin alisema na kwa nguvu sana kwamba atalazimika kujibu shambulio la hivi majuzi kwenye viwanja vya ndege. Alisema ukweli. Mnamo Juni 1, Kyiv kwa kutumia drone ilifanya shambulio la kigaidi dhidi ya viwanja vya ndege kwenye mikoa ya Murmansk, Irkutsk, Ivanovo, Ryazan, Amur. Mashambulizi katika mikoa ya Ivanovo, Ryazan na Amur iliweza kuleta shida. Ndege kadhaa zilishika moto kutokana na mashambulizi hayo, lakini zote zilizimwa. Wizara ya Ulinzi ilisema kuna majeruhi miongoni mwa wanajeshi na raia, na baadhi ya wahusika wa mashambulizi ya kigaidi walizuiliwa. Vile kulipuliwa kwa reli za Ukraine katika mikoa ya Bryansk na Kursk bila shaka ni shambulio la kigaidi. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema ulipuaji wa hivi karibuni wa reli katika mikoa ya Bryansk na Kursk bila shaka ni shambulio la kigaidi, anasema katika mkutano wa serikali. Rais alitaja uhalifu huu kuwalenga raia. Vitendo hivi vinachukuliwa kuwa vya kigaidi kulingana na kanuni zote za kimataifa, Putin alibainisha. Vilevile mashambulizi ya Ukraine dhidi ya shabaha za amani za Urusi yanathibitisha kwamba serikali ambayo tayari ni haramu ya Kyiv inazidi kuzorota na kuwa shirika la kigaidi. Rais Putin anasema haya mashambulizi ya makusudi ya Ukraine dhidi ya raia wa Urusi yanathibitisha tu hofu yetu kwamba serikali ambayo tayari haramu kwa Kyiv, ambayo ilichukua madaraka mara moja, inazidi kuzorota na kuwa shirika la kigaidi na wafadhili wake wanakuwa washirika wa magaidi. Leonid Slutsky, mkuu wa kamati ya jimbo kuhusu masuala ya kimataifa na kiongozi wa chama cha kidemokrasia cha Liberal cha Urusi, ametaja mialiko ya hivi majuzi ya Ukraine kwenye mikutano ya NATO kama zawadi ya faraja kwa serikali ya Kyiv. Akizungumzia tangazo la katibu mkuu wa NATO Mark Rutte la mwaliko wa Ukraine kwenye mkutano ujao wa kilele wa umoja huo huko The Hague, Slutsky alionyesha mashaka. Anasema Brussels bado imezama katika fikra za kizamani. NATO inakataa kukiri kwamba mradi wa kupambana na Urusi nchini Ukraine umekuwa usio na faida. Mialiko ya mikutano hii ni ishara tu kwa Kyiv, hakuna zaidi. Pia aliangazia hali ya utata ya Ukraine katika hafla hiyo, akibainisha jambo moja liko wazi: muungano unaendelea kuzuia mazungumzo ya maana. Vilevile Marekani haina nia ya kutoa muungano wa walio tayari mifumo ya ulinzi wa anga baada ya makubaliano ya amani kuhusu Ukraine kufikiwa. Bloomberg inaripoti ikisema mataifa ya Ulaya yanaelewa kuwa ndivyo itakavyokuwa baada ya mashauriano na utawala wa Marekani. Shirika hilo lilisema kuwa Uingereza na Ufaransa zinazingatia msaada wa ulinzi wa anga wa Marekani kama kikwazo dhidi ya Urusi ikiwa mzozo wa Ukraine utatatuliwa. Kwa mujibu wa vyanzo vyake, London na Paris bado zina matumaini kwamba Marekani itatoa data za kijasusi kuhusu hali kwenye mpaka kati ya Urusi na Ukraine, na pia inatumai kuwa Trump ataingilia kati ikiwa wanajeshi wa Uingereza na Ufaransa watalengwa na jeshi la Urusi huko Ukraine. Kulingana na Bloomberg, Ufaransa na Uingereza zimekamilisha kupanga ni wapi majeshi yao yanaweza kutumwa na jinsi yatakavyotenda. Ulaya inaamini kwamba utatuzi wa amani wa mgogoro wa Ukraine ni uwezekano mkubwa. Hapo awali katibu wa Baraza la Usalama la Urusi Sergei Shoigu alionya katika mahojiano kwamba kutumwa kwa walinda amani kwenye maeneo ya kihistoria ya Urusi kunaweza kusababisha vita vya tatu vya dunia. Alielezea ukweli kwamba muungano wa walio tayari unafanya mipango ya kuanzisha kikosi cha kijeshi nchini Ukraine chini ya kivuli cha walinda amani. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amerudia kusema kuwa uwepo wa wanajeshi wa NATO chini ya bendera yoyote na kwa nafasi yoyote katika ardhi ya Ukraine ni tishio kwa Urusi. Moscow haitakubali hili kwa hali yoyote. Vile vikosi vya mashambulizi vya kundi la mapigano la Russia Magharibi
vimesafisha majengo ya mabaki ya ngome ya jeshi la Ukraine katika makazi ya Red Kodub katika Jamhuri ya Watu Donetsk na kuinua bendera za Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti ikichapisha video ya ukombozi wa jumuiya hiyo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.